Drama, Arab drama, ole drama, shake drama, zote pamoja. Buda, unambia uwache kierere ya mdomo. Sasa ukicheki hapa, kila mtu akona beti yake. Yule akona beti yake pale, yule beti yake pale, alafu pale katikati, ndo wako ndo mimi nachezea. Sasa unacheki juu tunastay kwa keja moja, hindi inaitwa kwa BetShare. Buda, this day, hapa, bet iko safe. Wazee? Ni kama mimi ni